Kristo tumaini letu. Mwashamu Baba Askofu Ludovick Joseph Minde, Askofu wa Jimbo Katoliki la Moshi, Mheshimiwa Padre Dr. Edward Matela Mushi, mitume wa Yesu, mwakilishi wa mkuu wa shirika la mitume wa Yesu makao makuu Nairobi, Mheshimiwa Padre Anseli Mtarimo, mitume wa Yesu, mkuu wa provinsia ya shirika la mitume wa Yesu kanda ya Tanzania, Mheshimiwa Padre mkuu wa kanda wa shirika la mitume wa Yesu kanda ya Uganda, waheshimiwa mapadre, watawa wote mlioko hapa, ndugu viongozi wa serikali, vyama vya siasa na asasi za kiraia mlioko hapa, na kipekee nitambue uwepo wa Mheshimiwa Balozi Dr. Emmanuel John Alphonse Nchimbi, MCC, Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi na mwanafunzi wa zamani wa seminari ya mitume wa Yesu Huru. Ndugu wanafunzi, ndugu wanafamilia wa Padre Kanuti Mkweshilima wakiongozwa na mama mzazi Mama Julieta Mashirima, ndugu wanajumuiya ya wanafunzi wa zamani wa Huru Seminari, wanalumna wenzangu, wadogo zetu wanafunzi mlioko sasa katika seminari yetu ndogo ya shirika la mitume wa Yesu Huru, ndugu wa Kristo, waombolezaji wote, wageni mbalimbali, walei, mabibi na mabwana, tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Mwashamu Baba Askofu, ninasimama nikiwa mwakilishi wa jumuiya ya wanafunzi wa zamani wa Huru Seminari, nikisimama na kutoa pole nyingi sana kwa msiba huu mzito. Awali ya yote nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa zawadi ya maisha na afya njema kwa kila mmoja wetu, si kwa mapenzi yetu sisi, bali kwa neema zake. Hivyo sifa na utukufu tunamrudishia yeye. Mheshimiwa Mwashamu Baba Askofu, nachukua fursa hii kwa niaba ya jumuiya ya wanafunzi wa zamani wa seminari ndogo ya shirika la mitume wa Yesu Huru kutoa salamu zetu za pole kwa uongozi na wajumuiya wote wa shirika la mitume wa Yesu, na kipekee kwa familia ya Padre Kanuti Mkweshilima. Aidha, kwa namna ya pekee tunampa pole nyingi mkuu wa provinsia ya shirika la mitume wa Yesu kanda ya Tanzania na wanashirika wote kwa kuondokewa na mpendo wetu Padre Kanuti Mkweshilima, ambaye kwetu sisi alikuwa baba, mlezi, kiongozi na mtumishi mahiri wa kanisa. Tunatoa pole kwa ndugu, jamaa, marafiki, hususani wanafunzi wake na wote walioguswa kwa namna moja au nyingine na msiba huu. Pole sana, na tunawaombea faraja kuu itokayo kwa Bwana na mkombozi wetu Yesu Kristo. Mwashamu Baba Askofu, kwetu sisi tuliosoma Huru Seminari kwa vipindi tofauti kabla na baada ya uongozi wa Padre Kanuti Mkweshilima, tumeguswa sana na msiba huu, na tuna sababu, na kwa sababu hiyo tumekuja kwa wingi wetu kwenye ibada hii ya kumsindikiza shujaa huyu na kiongozi mahiri aliyetujenga kiimani na kimaadili na kutulea katika misingi ambayo imekuwa dira na nguzo yetu katika maisha ya kila mmoja wetu kwa nafasi yake. Ni kutokana na msingi na malezi tuliyopata hapa katika seminari ndogo ya shirika la mitume wa Yesu Huru tumekuwa jinsi tulivyo leo. Miongoni mwetu wengine ni maaskofu, wengine ni mapadre, na wengine ni walei na raia wema wa mama na nchi yetu Tanzania. Hivyo kwa pamoja na kuwa katika majonzi haya, tumekuja pia kumshukuru Mungu pamoja nani kwa zawadi ya maisha ya Padre Kanuti Mkweshilima na kuadhimisha kwa moyo wa shukrani mema mengi tuliyojifunza kutoka kwake, ambayo yanaendelea kuwa dira na msingi wa mafanikio katika utekelezaji wa majukumu yetu, kila mmoja kwa nafasi yake kwenye jamii tulizomo. Kipekee tuko hapa kumshukuru Mungu kwa kutujalia fursa adhimu ya kupitia malezi ya seminari kwa namna ya kipekee, kutujalia nafasi ya kunufaika na malezi, uongozi na usimamizi thabiti wa Padre Kanuti Mkweshilima aliyetujengea misingi ya nidhamu na uwajibikaji katika maisha. Tunakiri kwamba nidhamu na uwajibikaji ni misingi tuliyojifunza hapa seminarini kutoka kwa Padre Kanuti Mkweshilima, na kwa
sana na ni mambo ambayo alipenda sana wakati wa uhai na uongozi wake. Alisimamia misingi hiyo kwa umakini na ustadi mkubwa chini ya falsafa ya seminari hii ya sala, kazi na masomo. Nasi tunaona fahari kubwa leo kuendelea kuhubiri kama habari njema kila tunapokwenda. Mhashamu Baba Askofu, tumekuja kuadhimisha kwa moyo wa shukrani tunu za misingi alizozisimamia Padre Kanuti Mkwe-Shirima katika malezi ya vijana kiimani na kimaadili. Katika kipindi cha uongozi wake, watoto kutoka familia maskini walikuwa na fursa sawa na watoto kutoka familia tajiri, fursa ya kupata elimu ya seminari katika seminari ya Shirika la Mitume wa Yesu Huru. Swala hili alilisimamia kwa ustadi mkubwa na linapaswa kuiga na viongozi wengine wote, na hasa wale wanaosimamia taasisi za utoaji elimu za kanisa na za serikali, ili kujenga jamii yenye usawa bila kujali tofauti za kiuchumi. Mhashamu Baba Askofu, tumekuja kudhihirisha kwamba nidhamu ni kila kitu kwenye maisha yetu, na kwamba swala hili Padre Kanuti Mkwe-Shirima alisimamia kwa ustadi mkubwa. Hakuruhusu swala la nidhamu lichezewe, na alikuwa mkali sana katika kusimamia nidhamu na uwajibikaji. Pamoja na ukali wake, alikuwa na hekima na upendo wa kibaba, na hakika alikuwa kiongozi mwenye karama. He was a charismatic leader. Ni kutokana na nidhamu aliyoisimamia hapa Huru Seminari, ilifikia viwango vya juu sana vya ufaulu kimasomo katika ngazi ya kitaifa. Aidha, tunakumbuka alipokea kijiti cha uongozi wa seminari kama gombero, shule hii ikiwa na ngazi ya elimu ya O Level 2, yaani kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha 4. Na katika kipindi kifupi alichokaa hapa, alianzisha ngazi ya A Level, yaani kidato cha 5 na kidato cha 6. Miongoni mwa wahitimu wa mwanzo wa ngazi hii ilijumuisha baadhi ya wabunge, mawaziri na viongozi waandamizi mbalimbali waliohudumu awamu mbalimbali za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hapa Baba Shirima alidhihirisha umahiri wake katika kupanga mipango inayotekelezeka na kusimamia utekelezaji wake kwa nidhamu ya hali ya juu ili kufikia malengo yaliyotarajiwa. Hakika Padre Kanuti Mkwe-Shirima ni mwanga na mfano wa kuigwa na viongozi wote wa kanisa na taifa letu. Mhashamu Baba Askofu, tunaungana na familia na wanashirika wote wa mitume wa Yesu kumwombea huruma ya Mungu ili Kristo aliyemtumikia kwa bidii na umakini mkubwa alipokuwa nasi amstahilishe maisha ya furaha na amani milele mbinguni. Tunamwombea ili Mwenyezi Mungu amkutanishe huko mbinguni na watangulizi wake katika utume kwenye shirika letu la mitume wa Yesu, akiwepo Askofu Sisto Mazoldi, Padre John Marengoni na Padre John Masawe na mapadre wengine wote waliomtangulia. Tunaombea faraja ya Kristo Yesu, familia na mama mzazi, wanashirika na waombolezaji wote waliokusanyika hapa. Bwana pekee akawafae katika maisha yao. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe milele, na pumzike kwa amani. Mhashamu Baba Askofu, salamu hizi zimetolewa na mimi Brendan Maro, rais wa Jumuiya ya wanafunzi wa zamani wa seminari ya Huru na mwanafunzi wa zamani wa seminari. Na kabla sijamaliza, kipekee kabisa kwa niaba ya Jumuiya ya wanafunzi wa Huru Seminari, tunao utaratibu wetu ambao tumeendelea nao tangu tulipopata taarifa ya msiba huu, na moja ya majukumu makubwa ambayo tuliyafanya kwa kushirikiana na wenzetu wa Shirika la Mitume wa Yesu ilikuwa ni kuhakikisha mwili wa Padre Kanuti Shirima unarejeshwa na kuzikwa Tanzania. Hiyo ni sehemu ya mchango wa Jumuiya ya wanafunzi. Hiyo ni sehemu ya mchango wa Jumuiya ya wanafunzi, na aidha pia kwa kufahamu Padre anatoka katika familia, iko sehemu ya michango hiyo ambayo tutaipeleka kwa ajili ya kuweza kumhudumia mama huyu mzee aliyebakia katika sehemu ya maisha yake. Tunaamini ni mchango ambao mlezi wetu, baba na kiongozi wetu
Padre Kanuti Shirima alikuwa akifanya pia kwa familia, mbali ya kuhudumia kanisa kama ambavyo tumesikia katika historia yake. Lakini kipekee kabisa, wakati wa utaratibu wa kusafirisha mwili wa mpendwa wetu, ziko changamoto ambazo tulikutana nazo, na kwa kutumia network ya alumni tuliyokuwa nao, baadhi tuliweza kuwatumia kwa haraka sana na wakaweza kutukwamua. Na kipekee ninaomba kutambua mchango binafsi uliotolewa na mwana alumni mwenzetu Mheshimiwa Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi, lakini pia Mheshimiwa Balozi Simon Siro, ambao walitusaidia sana kwenye kukwamua na kukamilisha taratibu za usafirishaji wa mwili wa mpendwa wetu, kuhakikisha kwamba tunamrudisha nyumbani na tunamzika nyumbani kwa heshima hii kubwa ambayo Baba Askofu umekuja kutuongoza na kuibariki. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo